Nafahamu kwamba wakubwa wa nchi mbalimbali kutoka bara la Afrika walikuja hapa. Kina Mwalimu Nyerere, kina Kwame Nkrumah na wengine kadhalika walikuja hapa kutafuta nguvu. Mwalimu alikaribishwa hapa na JF Kennedy, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ee Mwenyezi Mungu jalia, bariki Tanzania, bariki Afrika. Asante Mwenyezi Mungu. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amina. Pata nafasi ya kuja hapa na kuona taifa hili kubwa la Marekani. No. Mwenyezi Mungu jalia. Bariki taifa hili, bariki na watu wake. Bariki na Afrika, bariki na Watanzania wote.